Wivu unakuja kimya kimya, lakini unazidi kukupiga moyo na kukuchosha. Unajikuta ukigonga milango ya wasiwasi, ukijiuliza kama umevunjika moyo au haupo tena muhimu. Unajisikia ukimkimbiza mpenzi wako au ukimwonea hasira rafiki au mtu mwingine anayepata neema zaidi. Lakini huzuni na wivu hayawezi kubeba peke yako. Zaburi hazikatai hisia hizi. Zinakutana nazo uso kwa uso, kwa upendo na ukweli. Zaburi hizi ni za wakati wa wivu, wasiwasi na kutafuta amani ya kweli moyoni. Zitumiwe zaburi hizi unapojikuta ukizidiwa na hisia hizi, ukihitaji uponyaji na utulivu. Zaburi ya 37. Usiungue kwa sababu ya watenda mabaya, wala usiwahusudu wafanyao uovu. Maana kama majani watakatwa mara, na kama miche mibichi watanyauka. Mtumainie Bwana ukatende mema. Ukae katika nchi ukaifurahie uaminifu. Jifurahishe katika Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Ukabidhi njia zako kwa Bwana, umtumainie, naye atafanya. Naye atatoa haki yako kama nuru na hukumu yako kama mchana. Ukae kimya mbele za Bwana, umngojee kwa saburi. Usiungue kwa sababu ya mtu afanikiwapo katika njia yake, kwa sababu ya mtu afanyaye hila. Uache hasira, uache ghadhabu. Usiungue hasara yake kufanya mabaya. Maana waovu watakatiliwa mbali, bali wamngojao Bwana, hao watairithi nchi. Kwa muda mfupi mtu mwovu hatakuwako tena. Naam, utatazama mahali pake wala hatakuwepo. Bali wanyenyekevu watairithi nchi na kufurahia amani tele. Mtu mwovu hutunga mabaya juu ya mwenye haki na kumsagia meno yake. Bwana atamcheka, maana ameona ya kuwa siku yake inakuja. Waovu wamechomoa upanga na kukaza uta wao, ili wawaangushe maskini na mhitaji, ili wawachinje wenye mwenendo wa adili. Upanga wao utaingia moyoni mwao wenyewe, na pinde zao zitavunjika vipande vipande. Afadhali kidogo alichonacho mwenye haki, kuliko wingi wa mali ya waovu wengi. Maana mikono yao waovu itavunjika, bali Bwana huwategemeza wenye haki. Bwana anajua siku za wakamilifu, na urithi wao utakuwa wa milele. Hawataona aibu wakati wa mabaya, na siku za njaa watashiba. Bali waovu watapotea, na adui za Bwana watakuwa kama uzuri wa malisho. Watafutika, kama moshi watafutika. Mtu mwovu hukopa wala halipi, bali mwenye haki hufadhili na kutoa. Kwa maana waliobarikiwa naye watairithi nchi, na waliolaaniwa naye watakatiliwa mbali. Bwana huzimarisha hatua za mtu na kuzipenda njia zake. Ajapojikwaa hataanguki chini kabisa, maana Bwana humtegemeza kwa mkono wake. Nalikuwa kijana, sasa nimekuwa mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala uzao wake akiomba chakula. Siku zote hufadhili na kukopesha, na uzao wake umbarikiwa. Ujiepushe na mabaya, ukatende mema, ukae milele. Kwa kuwa Bwana huipenda hukumu, wala hatawaacha watauwa wake. Watatunzwa milele, bali uzao wa waovu utakatiliwa mbali. Wenye haki watairithi nchi, nao watakaa humo milele. Kinywa cha mwenye haki husema hekima, na ulimi wake husema hukumu. Sheria ya Mungu wake imo moyoni mwake, hatua zake hazitateleza. Mtu mwovu humvizia mwenye haki na kutaka kumuua. Bwana hataacha ampe mkononi mwake, wala kumhukumu atakapohukumiwa. Mngoje Bwana, ukalinde njia yake, naye atakutukuza uirithi nchi. Utakapoangamizwa waovu, utaliona. Nalimuona mtu mwovu mwenye jeuri, akistawi kama mwerezi wa Lebanoni. Nalimuona, naye hakuwako, nikamtafuta, wala hakupatikana.
Uangalie mtu mkamilifu, tazama mtu mnyofu, maana mwisho wa mtu huyo ni amani, bali wakosaji wataangamizwa pamoja. Mwisho wa waovu utakatiliwa mbali, bali wokovu wa wenye haki unatoka kwa Bwana. Yeye ni ngome yao wakati wa taabu. Bwana huwasaidia na kuwaokoa, huwakoa na waovu na kuwakomboa kwa kuwa wamemtumainia. Zaburi 73. Hakika Mungu ni mwema kwa Israeli, kwa wale waliosafi mioyo yao. Bali mimi miguu yangu ilikuwa karibu kuteleza, nilikuwa karibu kuanguka, kwa maana niliwaonea wivu wenye kujivuna, nilipoona kufanikiwa kwa waovu, maana hawapati taabu kama watu wengine, wala hawapati mapigo kama wanadamu wenzao. Hawana taabu kama watu wengine, wala hawapati mapigo kama wanadamu wenzao. Hivyo kiburi kimekuwa mkufu wao shingoni, jeuri huwavika kama nguo. Macho yao hutokeza kwa uovu, mawazo ya mioyo yao hufuliza kujikuza. Hudhihaki, husimulia mabaya, husimulia udhalimu kana kwamba wako juu. Wameweka kinywa chao mbinguni, na ulimi wao hutangatanga duniani. Kwa hiyo watu wake hugeuka huko na kunywa maji tele. Nao husema, Mungu ajuaje? Je, juu ya mawingu atajua? Fahamu, ndivyo walivyo waovu, wanaendelea kuwa na amani, wakiwa na mali nyingi. Hakika nimejitahidi kuwa safi bure na kuosha mikono yangu katika usafi, maana mchana kutwa nimepigwa na kuadhibiwa kila asubuhi. Ikiwa ningesema, nitasimulia kama hayo, ningekuwa naangusha kizazi cha watoto wako. Nilijaribu kufahamu hili, lakini lilikuwa gumu machoni pangu. Mpaka nilipoingia katika patakatifu pa Mungu, ndipo nikatambua mwisho wao. Hakika kwa muda mfupi watakatiliwa mbali, wataanguka ghafla. Kama ndimi zilizopasuka, watashushwa kutoka juu, watakatiliwa mbali kama moshi. Lakini mimi kuwa karibu na Mungu ni mema kwangu. Nimeweka tumaini langu kwa Bwana Mwenyezi. Nitatangaza matendo yako yote. Zaburi ya 139. Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua ninapoketi na ninapoinuka. Unalifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu. Umeelewa na njia zangu zote. Maana hamna neno katika ulimi wangu usilolijua kabisa, Bwana. Umenizingira nyuma na mbele. Umeniwekea mkono wako. Maarifa hayo ni ya ajabu, yanishinda mimi. Hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Niende wapi nijiepushe na roho yako? Niende wapi niukimbie uso wako? Kama ningepanda mbinguni, wewe uko. Ningefanya kuzimu kitanda changu, wewe uko. Ningezitoa mbawa za asubuhi na kukaa pande za mwisho za bahari. Huko nako mkono wako utaniongoza na mkono wako wa kulia utanishika. Kama nikisema, hakika giza litanifunika na nuru inizungukayo ingekuwa usiku. Giza nalo halikufichi kitu, bali usiku huangaza kama mchana. Giza na mwanga kwako ni sawasawa. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa njia ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako. Nilipoumbwa kwa siri, nilipoungwa kwa ustadi katika pande za chini za nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Kitabuni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Jinsi zilivyo nyingi mawazo yako, e Mungu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kama ningezihesabu, ni nyingi kuliko mchanga. Nikiamka, bado nipo pamoja nawe. Hakika, umewachukia waovu, e Mungu. Watu wa damu, ondokeni kwangu. Kwa maana wakuasi kwa ubaya, adui zako wakutaja jina lako bure. Je, Bwana nisiwachukie wanaokuchukia? Nisikirihike nao wakuasio, na wachukia kwa ukomo wa chuki, wamekuwa adui kwangu. Nisafishe, e Mungu, unijue moyo wangu, ujaribu,
Unijue mawazo yangu, uone kama kuna njia ya uchungu ndani yangu, uniongoze katika njia ya milele. Zaburi hizi zinatufundisha kutegemea haki na mpango wa Mungu. Zinatufundisha kuwa kulinganisha maisha yetu na ya wengine kunaumiza roho tu. Mungu anakufahamu wewe, mipango yako na thamani yako halisi zaidi ya wivu na wasiwasi vinavyoweza kuona. Katika wivu na huzuni, zaburi hizi zinatufungulia mlango wa uponyaji, amani na matumaini mapya.